Magat kokeny ibwati ile tesetai igere logoiwekab emet kongeten ketesiet nebo nenyon television omit nekanendet Cynthia Terer. Ak en logoiwek alak kokaimuch ofisaek che echen chebo county nebo Trans Nzoia angwan kokoita en betutab raini taitab ofisaek chebo sikisiet anan DCI en ketesiet ab polis nebo Kitale asikosir ngolyon kotinygei ak chemarget nekikimuch keborenji en wikit nekosirto en igorta nebo Konoret. Ofisaek choton koboto toretindet anan personal assistant nebo governor nebo county nebo Trans Nzoia George Natembea, noton ko Emmanuel Wamalwa, agora ofisayat no nebo police in county noton po Trans Nzoia Fredding Dubi, olegasir ngolyon kotingei ak chemarget nekimuch keborenji en kwen nebo koswek chebo governor nebo county nebo Trans Nzoia George Natembea, ak speaker nebo god anan kone ngoten ngatutik nebo boror noton ko Moses Wetangula. Tumeona tu ni upande mmoja, wale wapo vijana ambao utakuja unapata wako wanaonekana wanaunga gavana Natembea mkono ndio wamekuwa summoned hapa. Mimi nataka kuuliza wale vijana walikuwa wamevaa uniform ya Ford Kenya, kwa nini wajakuwa summoned hapa? Yaani mimi nataka kuuliza, wakati kuna vita ni mtu mmoja tu anapiganga mwingine. Wewe kama ulipigwa ngumi na wewe na ukatupwa ngumi, wewe nao ukuje uoleze wewe ulipiga wapi na huyu alipiga wapi. That is why we are saying we need a lot of fairness. Sisi hatutaendelea na ku entertain mambo ya kutokuwa na usalama. Wacha DCI ifanye kazi yake na serikali kuu ifanye kazi yake kuhakikisha kwamba all those people were involved. Yeah. Hasa kufanya kuvurugu matanga wachukuliwe hatua na wapelekwe kotini. Hawa viongozi wote wa kutoka Bungoma na hapa ni viongozi wetu. Lakini tunataka heshima zidumu ziweko kati ya National Speaker na Governor.